Mtazamaji, mimi ninawahi kuwa na mikesa mingi sana hapa ya kufana. Saidi, mikesa, abemi, mambo makubwa inawahi tendeka. Miujiza, sauti ya Mungu ikakuja, ikaongea, ikawa vile hivyo ndivyo Mungu anavyosema. Lakini hapa kuna mama, ilikuwa kesa ya 2018. Ile mikesa nilikuwa ninafanya, wakati moja baka nilikuwa ninaitangaza kwa maruninga na kwa maledio. Lakini kulikuwa na mama moja ambaye alikuwa anakuja kesa hapa kwetu kanisani. Lakini siku hiyo 2018 nikapitisha mkono juu yake na sauti ikaniongereza ya kwamba na wewe mama utapata mtoto na mtoto atakuwa wa kijana. Na mimi nikapita nikaenda sangu. Mtazamaji, ilitendeka katika jina la Yesu Kristo. Huyo mama saa hii alipokea uwe muujiza. Epu angalia vile hata sauti iliongea katika siku hiyo. Lete sehemu ya mbingu pea watu wako. Inua mikono yako juu pewe sehemu ya mbingu. Inua mikono yako juu pewe sehemu ya mbingu. Utapewa sehemu ya mbingu jameni. Hey! Oh yes Lord. Watu wanapewa sehemu. Sehemu ya kifedha. Sehemu ya miili yenu. Yesu alinionesa sehemu yenu. Bwana anakupa. Bwana anakupa sehemu. Bwana anakupa. Inua mikono yako juu. Useme hivi. Bwana Yesu. Useme Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Ukiwa unainua mikono yako juu pewe sehemu. Hey! Sema Bwana Yesu. Siku ya leo ninaomba unipe sehemu ya mbinguni siku ya leo. Pokea, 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 pokea sehemu yako, pokea, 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 pokea sehemu. Sehemu ya heaven, sehemu ya mbingu, sehemu ya mbinguni. Pokea hiyo sehemu so huo kwa jina la Yesu Kristo. Yesu anaweka mikono ya maisha yako. In the name of Jesus Lord. Yesu anaweka mikono ndani ya maisha yako. Touch in the name of Father. Hey! Yesu anaweka. Nikakunja hivi unavyoneswa pale. Giza bandani nikavika kwake. Sikiza nikiomba. Nisikia hii tumbo kuna mtoto wake. Na une unabii unesuka katika tumbo hii. In the name of Jesus. Ubachi mpya unesuka ndani ya hii tumbo kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Hii tumbo imepata mtoto kijana. Mama, pokea muujiza wako. Mama, pokea muujiza wako. Mama, pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo, ndio hiyo neema inakusukia. In the name of Jesus, touch in the name of Father God. Hivyo ndivyo ilivyotendeka. Nikatamka nikasema, na hii tumbo itapata mtoto, mtoto kijana. Na ule mama alikuwa na watoto wawili wasichana, lakini sauti kapita. Epu ni kuonese paande ya hiyo, yeye mwenyewe alirudi, Mungu akambariki, akapata mimba, akapata mtoto. Ndiye huyu sasa hapa ninakuonesha yeye mwenyewe akisudia, na akisudia ile mara aneombewa na Mungu anetimiza. Ndiye huyo. Haleluya. Bwana atukuzwe. Tell your friend it's not yet. Yeah. Haijaisha. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Miss Kenya Jui. Nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana. Bwana asifiwe. Wacha nitoe shuhuda wangu. On April nilikuja hapa na tukasimama
na Pastor Lecho, Bwana asifiwe. Na nikamwambia kuna jambo Mungu ametenda kwa maisha yangu. Na nikatoa shukrani. Bwana asifiwe. Na sita nyamaza kutoa shukrani tena. Maana Mungu ametenda. Bwana asifiwe. Nilikuja hapa kesha na nilikuwa nimeketi pale. Na hata sikuwa nafikiria ya kwamba nitapata mtoto. Bwana asifiwe. Na aposto aliposuguka pale, alikuja akaguza tubo yangu akaniambia, utapata mtoto na mtoto atakuwa kijana. Yesu anaweka mikono juu ya maisha ya watu. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, hii tumbo imepata mtoto kijana. Mama pokea muujiza wako. Bwana asifiwe. Ilikuwa on 2018. Bwana asifiwe. Nikakaa maana hata sikuwa na shughuli. Bwana asifiwe. Na wakati tena Mrs. Moreidhi alienda kule CFF. Bwana asifiwe. Akasimama tena, akakuja kaniambia ya kwamba utapata mtoto kijana. Bwana asifiwe. Nikashindwa kunaendaje. Bwana asifiwe. Nikatupilia yale na nikanyamaza. Bwana asifiwe. Nikakaa tena nikakuja hapa. Bwana asifiwe. Mrs. Moreidhi tena akakuja pale akaniambia, Mrs. Kenyajui, utapata mtoto na huyo mtoto atakuwa wa baraka tena na atakuwa kijana na muite Jeremy. Bwana asifiwe. Haleluya. Nikakaa tena. That is on 2019. Nikakuja tena. Aposto akakuja akaniambia, Mrs. Kenyaji akaniambia mambo 1, 2, 3 ambayo Mungu atakuja na aikamilishe. Akaniambia utapata mtoto na huyu mtoto atakuwa mkubwa duniani. That is the word of the apostle. Alisema hivyo na akaniambia atakuwa kijana. Bwana asifiwe. Hapo ndipo sasa nikasema liwalo, wacha tuone Mungu sasa. Na nikapata na nilipata mtoto na ndiye huyu kijana anaitwa Jeremy. Hallelujah. Mtoto anaitwa Jeremy. Nimekuja kutoa shukrani. So hivyo maana sijui ni nani nimebeba. Naomba tu apostle umpokele tu. Tutoe shukrani na Mungu atawabariki. Kumbuka ni mara ya ine, na mara ya ine mtoto akapatikana. Sauti ya mwisho ilikuwa ya kwamba atakuwa mtoto mkubwa katika duniani. Na nilikwambia kwamba baraka za watoto tunazipataga safari hii. Bwana asifiwe. Wakati huu sasa mama huyu anemlete saa hizi, ndiye tunamsukamatia mbingu yake miaka 30 kutoka siku ya leo. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, mtoto huyu Jeremy abaye anionekana na mitume na watumishi na manabii, Mungu wa biguni abaye anevika katika dunia ni siku ya leo, ninetangaza juu yake in the name of Jesus. Kama vile alionekana tangu siku ya kwanza kuingia kwa tumbo ya mama huyu, na Mungu wa biguni leo anepatikana mtoto huyu, ninetangaza maisha yake kwa jina la Yesu Kristo. Yeye ni mkubwa katika inji. Dunia yote mzima itamujua mtoto Jeremy. Yeye atujui ni kitu gani kitakaye fanyika. Maybe atakuwa mkuu wa serikali ama awe mtumishi wa Mungu katika, oh my God, katika kasi ya ukoani. Lakini kwa jina la Yesu Kristo, kama vile alivyoonekana Mungu wa biguni, nami ninempokea kwa jia ya kumweka wakfu, kusema siku ya leo mtoto Jeremy anekuwa kile Mungu alivyosema siku ya kwanza, in Jesus name. Amen. Sema amina. Amen. Mtoto wa kwanza wa mama huyu pia alikuja kanisani miaka nyingi iliyopita, karibu sijui ni miaka karibu 7 hivi iliyoita, Mungu akamfungua tumbo yake. Nikaweka mikono juu yake nikatabiria tumbo yake ya kwamba na hii tumbo inafunguliwa inepata mtoto. Akapata wa kwanza, akapata wa pili, wote wakawa washana. Na kwa hivyo kwa njia isiyojulikana
yeye anatamani mtoto wa kijana lakini asemi, lakini kwa njia ya kinabii akaonekana. Amen. Die huyu mtoto Jeremy, Mungu akuride na katika kila aina yote ya roho anaweza kusimama juu yako, asiwe na mamlaka, in the name of Jesus. Amen. Mama nakupea kazi moja, umwangalie mtoto huyu. Mtoto wote anetokana katika Bwana anakuwaga na vita nyingi katika maisha yake, kwa hivyo muangalie. Nakumbuka baada ya kuombewa na ule mtu na waambiaga aliniombea nikiwa na mwaka mmoja, baadaye baada ya miezi kama 4 5 baba yetu mkubwa alikutwa na mamu akiwa ananiwekea sumu kwa kikombe nikunywe baadaye, lakini mama akiwa anebeba mtungi alikuwa ananiambia, akapiga duru akasema, na wewe unapea mtoto nini? Yule baba mkubwa akatoroka. Na hapo ndio mama akapiga kelele sana na akasema, mpaka majirani wakakuja akisema anataka kumrogea watoto yake. Somebody say amen. Kwa hivyo mtoto mteule kama huu ni mtoto asiye wa kawaida. Ni matumaini unaona kubarikiwa vile Mungu alivyotendea huyu mama. Mtazamaji, nilikuambia uaminigi na uaminigi. Kwa sasa mujiza kama huyo mama anaonesha hapo hivyo, na uniona nikitoa neno pale katika tumbo yake, hiyo kweli ni uongo? Hiyo kweli ni uongo na anaonesha kitu? Mtazamaji, nilikuambia kwamba mtu wa kuamini ataamini na mtu ambaye si wa kuamini. Hata Yesu aliwaambia, Biblia inasema kwamba Abrahamu aliambia yule ndugu wake, yule jamaa aliyekuwa kule kuzimu, alimwambia kwamba hata kuvuvuke wafu, manabii watokee, kama mtu hataamini ataweza kuamini.